tena na akasema hii nyumba yako hii ataiteketeza moto mara moja na kuiweka chini. Aya, nini? Sikitu yule. Tena ameyawaka mbele ya watu, anasema wewe tendo la ndoa limekushinda kushiriki. Rukia sema hivi. Burudani. Ana asiraha ndani ya roho. Nani alikufa? Mke wangu Sikitu. Uliona wewe? Uliona? Mrembo unaitwa nani wewe? Naitwa Sikitu. Mzee Gonya samaki huyu ni wako. Kaka kubali mwito wangu. Kamata soda. Tonge. Sikitu ana nini? Taka nimuone. Sikusudi. Sikusudi nini sinakuuliza? Pole sikujua vita. Yaani na kelele zote hizi za unadi wangu andizi wewe unataka uniambia hukusikia wewe? Pole pole. Basi wewe hiyo kanzu mkukulie. Nikivua ndio utakosa sasa kuja nimagia maji. Pole. Huku sikutafuta tu. Jamani mimi si ni mke wa mtu. Na mimi mke wangu akisikia haya uliyofanya hata zua maneno. Hivi wewe una mke? Unimagie mimi maji kusudi kwamba sina mke mimi? Sikumaanisha hivyo. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Wewe na mumeo mkuwajua nye, eh? Wewe nukuzua mambo tu, mkilala, mwa utazani. Jamani usitike huko. Nisiti wapi? Sasa mbona wayafanya makubwa? Wewe ya una madogo wewe? Sasa maji tu tena maji ya ukoko. Maji tu tena maji ya ukoko. Hata sijui ni ya ugali ama ya kinyesi. Ati kinyesi? Wani situ wala kinyesi? Eh? Mambo jamani. Nye tama iti mweza kula nye. Siku nimeomba msamaha basi msamee. Kulishika mimi staki bana mimi. Mimi napita polepole na jina ndizi zangu. Kumbe wewe unanivizia rukia unimagie mimi tena maji ya ukoko mimi. Basi pole. Sinishike mimi. Sinishike. Sasa mimi nakuomba msamaha bado watu. Unaniomba msamaha nini? Tu Mungu atanilipia. Akikulipa na mimi namdai mimi. Kwenda kabisa huko. Nani mimi nauza ndizi zangu? Mtu mabaki ya maji. Nauza ndizi na maji. Na kuachia hizo ndizi uzini wewe. Mimi haya mambo sielewi. Hata mimi pia inanitatiza. Sasa tushikilie. Sikitu kajinyonga? Au yuhai? Kama yuhai, yuwapi basi? Hata kama kajinyonga. Mbona hatuoni ushahidi? Hawa wanaosema hawataki kutuonesha kula aliko. Mama Kisikitu, mimi ni dadangu. Mhm. Hawezi kunificha lolote. Na Sikitu nilimlea mwenyewe mimi. Kama mjomba yaonekana wazi, malezi yako hayakuwa mazuri. Nani? Mimi nilimlea Sikitu kama mwanangu nilimzaa mwenyewe. Akitakacho nikimpa. Kwa nini basi alitoroka kwako? Labda vijineno neno tu vya watu kwa kijijini. Wewe ukiwa mmoja wao. Mke wangu, nilifanya nini mimi? Ulimfukuza kimikiki. Lakini si kuwa najua ukweli. Sasa umejua. Mke wangu ningali nampenda. Na mtoto je? We mchukue. Kwani mimi ndiye nilimzalisha? Hata mimi pia sikuzaa naye. Mbona unataka kuturudisha kule tulikotoka wewe?
hamunijui. Nakwambia hamunijui, mtanitambua mimi nakwambia. Mambo. Hata wewe hapo kidawa. Hata mimi na nini? Nakwambia lazima mimi nalipiza. Haya walipiza nini? Si kisasi kwani nalipiza nini? Lakini wewe una mambo wewe? Mimi naitwa mambo mimi. Jina langu mambo, kazi yangu kusababisha mambo na nitasababisha mambo mimi. Nani aliamua kukufona mpaka ndio kusema peke yako? Si yule mjinga. Mjinga gani? Sikisombaduni, kwani ameolewa na nani pale? Haya Kisombaduni ni nani? Yule Rukia yule. Rukia sikuweza aitwa Kisombaduni. Sikisombaduni ni nini? Sasa ameolewa na mume gani yule? Wapi hapo? Sasa ni mume gani yule? Hana kabila, hana kwao, hata uraia halina, hata sura halina. Wale aliyekukosea ni Gumbo. Si Rukia, lakini ajua yeye kutakuwa na moto kwao. Wapi? Huko kwao kutawaka moto, hata zima moto hawataweza tena kuzima ule. Wewe mambo, wewe umekwenda kuosha nyumba ya watu moto wewe. Ataona wale, nakwambia. Wewe mambo. Watu huzi sana. Huzi. Kenzi sana. Zuli hata wana maana. Ziwa, nimesikia ulioniambia. Lakini bado kuna ugumu. Ugumu wa nini sasa? Naona haitawezekana. Kwa nini haitawezekana? Hivyo tu. Sikitu sikiza. Hii nafasi ni yako. Itumie. Najua nafasi ipo, lakini mtumiaji hayupo. Hayupo na ni wewe? Mimi nina walakini. Walakini wa nini? Mimi nikikuangalia hivi nimekamilika viungo na hata na urembo umejaliwa. Hivyo vyote ninavyo, lakini bado kuna tatizo. Matatizo yako yote yamepata mtatuzi. Hilo halina uganga. Sikiza. Kama ni pesa zipo, kama ni magari yapo, tunazaishi mpaka juu ya hewa. Hizo ni raha za dunia tu. Na kwani raha uliwa wapi? Na kwa Mungu. Piga hesabu. Nitampa Mungu hesabu gani wakati nalotenda ni dhambi? Hakuna dhambi. Kama ni ndoa, hata leo tunazaoana. Sio mambo na ndoa. Sikitu. Unajua nikikukosa ni kama mwenye hajakamilika. Kwa nini? Umenipeka mzigo. Mzee Gonya. Ona tulivyopendeza. Kimavazi au vipi? Kimavazi? Haya nani mavazi ya kupendeza? Sitopendeza na nini? Yaani Mzee Gonya huoni katumpendeza kama mke na mume? Siko huko basi. Uko wapi? Mimi niko hapa kama jirani. Ndio upweke tena umenzidi. Naona nije hapa tupige domo. Wewe una shida gani Mzee Gonya? Kwa nini? Yaani unakaa kama kinyesi cha muharo, ukifungiwa huku atokea huku. Sikuelewa nini? Utanielewa vipi na wajifanya zuzu? Mimi nzuzu? Unafanya mpaka na kiuka sheria na mila desturi za Kiafrika. Usikukaje za mila? Sio desturi na mila za Kiafrika mwanamke kumtongoza mwanamume eti. Hivyo yeye anatongoza. Wewe dalili uzione. Anaweza kutongoza nzipi? Ulishije na marehemu mke wako wewe? Nani ashije nazo wewe ulishije bila na marehemu mume wako? Wewe ndio unamtongoza. Sikiza Mzee Gonya. Wewe ni mfiwa na mimi ni mfiwa. Hebu tukae tuliwazane Mzee Gonya. Hapo umenena. Sikitu. Naam. Mimi wasikataliwi na mwanamke. Kwa hivyo una wengi? Sina hata mmoja. Lakini si umesema hukataliwi? Ningalikuwa naye, ningalikuwa nakufuata hivi. Wewe sema huna tu. Ukishanipata unionyeshe vituko. Mimi sina vituko vyovyote vile. Lakini mimi siwezi. Kwa nini huwezi? Sikitu. Sema chochote unachotaka, nitakununulia. Kwa hivyo nikisema uninunulie gari utaninunulia? Hata sasa. Lakini mimi sitaki gari. Mbona ulisema? Niko na ujaribu moyo wako tu. Mimi huwa sijaribiwi. Kwa hivyo mtu yote akikwambia umpe chochote wampa tu? Si yeyote. Wapa kina nani? Mtu kama wewe. Sikitu. Naam. Na kukabidhi moyo wangu.
Kisha wewe ubaki na nini? Hata nikifa, nife nikijua umenipenda. Lakini sitakuwa na kudhulumu. Hutakuwa na nidhulumu. Nimejitolea. Basi usinipende. Kisha. Hodi, mwenye huku, hodi. Karibu. Mzee Gonya, mba uwewe shikawa. Marhaba, mimi nikoni nikuwa fikiri nani? Si yule mwenda wazimu. Mwenda wazimu, mna mwenda wazimu hapa? Hivi mzee ujui. Sija muona mimi mwana wa nani? Si mambo. Mambo huyo mmoja? Huyo. Ana wazimu? Uwe muona mzima. Mna muona kawaida tu. Basi si mzima. Alianza nini? Uwa mwona mbwa anafanya kwa kijijini ni ya kufanya na mtu mzima. Kafanya nini? Juzi hapa litaka kunipiga. Kupiga? Kwa nini? Bure tu. Pole, lakini misi kuletwa na hayo. Uletwa na yapi mzee wangu? Nilikuwa nakuuliza. Huu Sikitu ushamwona? Sikitu? Hapana. Sikuulizi habari ya leo. Tangu apotee ushawahi kumwona mahali? Hapana. Ndio. Sasa nishike hapana au ndio? Ndio. Wapi? Wapi? Ona? Ona? Yani hivi, wataka kuwa mwanamireka nini? Zaidi ya mwanamireka nakwambia. Kisa utalipwa? Nilipwa nini mimi bora nikomeshe mahasidi mimi? Ni kina nani wa mahasidi? Si yule mmempiga mimi leo? Wewe umempiga mimi? Mbaya! Nani huyo? Si yule unayemwogopa wewe? Mimi namwogopa mimi? Si wewe ndio uliogopa kama panzi wewe? Mambo. Yani hivi mambo waweza nipiga? Mbaya! Mbaya sana bwana. Wewe mambo ndio unajidanganya wewe? Najidanganya usimuulize mwanzio bwana. Meno sita chini, uso mzima damu. Nani huyo? Si ule mwenye kifua yule. Nani huyo basi? Si gumbo nawe. Yani hivi umempiga gumbo? Mbaya. Mbaya, wauliza. Kwa mawe au amelala? Njiani pale. Bangumi, mateke, vichwa. Wewe. Tena vitu vyenyewe havijaisha nakwambia. Hala. Ndiye yule yoye pale. Ililioga. Ona mchezea bwana. Kavunja mlango. Bwana lazima mtu agonge mlango mara 10. Nipe maji ni ushe uso. Mbona macho yako mekundu hivi? Wacha tu. Ulikualia? Hapana. Kwani siku hizi wanywa pombe? Yokuambia hapana, hebu nipe maji ni ushe uso. Ama wagongo na pembe ya ng'ombe? Yule hayawani yule. Hayawani yupi tena? Yule mjinga yule. Mjinga mgani? Si mambo. Mambo ana nini? Nimekutana naye kule uchochoroni. Akataka vita na mimi. Wakati mimi najitayarisha, akachota mchanga akanimwagia usoni. Mume wangu. Watu wanapigana vita vya tumbo, wao wapigana na mwehu yule. Nilikuwa tu nataka kumkomesha. Umkomesha alafu watakuleta kesi ya mauaji hapa, sio? Yule hata afadhali afe. Anajaza hii dunia bure tu. Mzee Gonya. Naam. Umeamua nini bwana? Nimeamua nini? Maskini kisa unakupata hapa mimi. Kwani kuna ubaga gani kija kwa jirani? Hii itakuwa basi kila siku. Wewe mwana nini wewe? Msiumwi. Mimi nakuhurumia tu bwana. Unahurumia mimi babako? Haya. Ukasema siku moja mambo kasema. Kasema nini? Kasema nini? Yaani mbona kila siku unapenda kuja hapa wewe? Kwani kuna ubaya? Wewe unataka kuoa wewe? Ikibidi
Haya, wanunua kifo. Eh? Eh. Kwa nini? Unajua mmee kafa nini? Haa, sijui. Haya, basi kafa kwa ngoma. Eh? Eh. Koma. Eh. Ha? Mdudu. Ngoma na nyoka? Eh. Ha? Ah, chai tayari. Sitaki chai yako. Mzee Gonya. Amefika? Njema, sijui zako. Mimi nakuuliza kama amefika au niambia njema. Basi hata habari huna. Wewe uliza tu amefika nani sasa? Pole nilikuwa nimegafilika na mtafuta mambo. Ama ni hizo ngumu ulizochapwa zimevuruga akili nini? Ngumi zipi? Hizo ulizopigwa. Wewe uliota kwamba nimepigwa? Aliniambia mwenyewe. Dela wasema nini? Ni hivi naona uko mzima. Kumbe ni mwili tu. Sasa umefika mpaka matusi saa? Sio matusi na kuambia ukweli. Ukweli upi? Ukweli ni kuniambia kwamba mimi sina akili. Nani kakuambia una akili? Ah. Naona umekwa meno mengine. Kwani ulisikia nimeng'oka meno? Na vita ya hiyo siku. Vita vipi? Ah, vita vyako na mambo. Dela, ukiniangalia vizuri mambo ni mtu anaweza simama na mimi vitani. Aliniambia, alikupiga na akakung'oa meno sita. Nikiwa mgonjwa ama nimelala? Kwa hivyo hamkupigiana? Na nani? Ehe, basi leo mimi nakupata. Umenipata nini? Tena nitakufanya chochote nitakacho. Unifanye nini? Chochote nitakacho mimi. Yaani kwa sababu unaona mimi ni mwanamke, tutamenyana na hapo ushangae. Oh, wajiamini sio? Tena sana. Wajiamini sana. Sana. Haya basi, nilo ndo mimi nilikuwa nataka kulisikia. Wewe ulimwambia nini mume wangu? Mmeo nani? Yule fala yule. Usimuite mume wangu fala. Ni fala yule, ni fala. Wewe ulimwambia nini? Kwanza wewe umemwambia upo kama mimi umeniwagia wewe majiokoko. Sasa utembea kizembe kwa nini usimwagie maji? Haya na mimi nikamchochea ili kwamba adhibu kwa nabangu mimi. Hilo tu ndo unalo. Ehe, wacha siku hiyo ulimwambia kwamba mambo nilimwambia mambo ya kirongo. Leo utamwambia kweli. Njoo hapa wewe. Wacha na mimi. Njoo hapa. Wacha na mimi wewe. Njoo hapa wewe. Wacha na mimi. Njoo hapa. Gonya. Mzee Gonya. Nini kuniitaita? Nakuulizaje? Kwa nini umenifanya madharau namna hiyo? Nini nafanya madharau? Si dharau nini? Sijafanya mtu madharau mimi. Oh. Niite ni ujeuri ama ni ujinga? Naona wewe waja nayo. Wewe waja nayo. Mimi Gonya ningeenda nikakutayarishie chai. Natoka na kikombe cha chai unainuka waondoka. Ah, si hivyo mama. Naogopa kufa. Atuogopa kufa? Nilikuwa nakutilia sumu. Ah, fadhali hiyo sumu. Kumaanisha nini? Sitaki kuambukizwa. Nilikuwa na mafua. Haina haja malumbano. Sikiza mzee Gonya, si malumbano. Nauliza. Na mimi nikuulize. Mume alikuwa? Mume wangu alikufa kitambo. Alikufa kwa nini? Mbona una maswali namna hiyo mzee Gonya? Oh. Kumbe hutaki nijue eh? Ah basi umenikosa. Umenikosa safari. Hebu sikiza mzee Gonya, sikiliza. Mume wangu alikufa maji baharini akienda kuvua. Hakufa na hili gonjwa hatari, hili gonjwa hatari. Sana na mwanamume we. Gonjwa gani? Hivi siku hizi watu wakifa maji wanakufa na maradhi? Wasema kweli. Nikudanganye mfaidike na nini? Yaani wewe, mtu aina gani? Kwani umefanya nini? Yaani wewe ni wabala. Kila siku kuzoa zogo tu kwa kila mtu. Haba sinani na mzulia zogo mimi. Wewe ulifanya nini gumbo? Ah, kakwambia mmefanya nini? Sulimwagia mchanga kwenye macho. Eh? Tena wacha ya gumbo nakwambia. Mkewe imebakia kiduchu kaniponyoka. Yeye ulimfanya nini? Tulikula sahani moja mimi na gumbo huyo. Yaani wewe uzini na mke wa mtu? Eh, sikulipiza kisasi tu ba. Kisasi cha nini? Cha yale alokufanyia wewe. Kanifanya nini? Siku zini na mkeo mbona wauliza we? We ulimuona? Hata kama siku muona bwana si ushahidi upo? Ushahidi gani?
Mbona uniuliza si mtoto bana? Mtoto ana nini? Hebu sikiza eh? Wacha kufanya mambo yako kwa jina langu. Aya basi nakwambia hivi. Oh basi maana kikesha kuache yule. Wewe mbona uoe? Ameshazoea mimi. Ushazoea eh? Na mbona wewe wataka kubaka wakeza watu? Na kuona sasa waja nayo. Waja nayo wewe. Na unanitafuta mimi. Na ukinitafuta mimi utanipata haya. Atla. Yani mpaka utie kidole cha utosini ndo ukasirike. Kila kitu wana mwisho wake. Mwisho wake ni mpaka atake kunibaka. Anataka kubaka? Tena akijua vizuri sana mimi ni mke wako. Kwani huu mambo yanitafutia nini? Si anakuona fala, bwege tu. Kazi kuzuazua tu bala. Afadhali iwe bala, lakini yake imezidi. Wajua nini? Eh. Ikilia sana mwisho upasuka. Uwache ipasuke. Utavumilia upweke? Upweke wa nini? Maana mimi nitafungwa. Utafungwa kwa nini? Si ndamua. Utauwa nani? Kwani tuzungumzia nani? Si mambo. Muue. Kama ni muue mume wangu hata afadhali ufungwe muue. Naona kumbe wewe hunipendi. Kwa nini? Yaani wataka mimi nifungwe ndio wewe uweze kupata fursa kwenda kuolewa na mwanamume mwingine, sio? Si nitasubiri. Utasubiri vipi na nitakuwa nimefungwa maisha? Eh? Aya. Maisha. Dakidawa. Wenyewe dakidawa wewe. Wewe dadako ni nani wewe? Nakuuliza dadako ni nani? Ha? Dadako ni nani mambo? Dakidawa kwani kuna nini leo? Kama hiyo nini? Si mimi mwenzio na hapa tupige domo kumbe tena. Upige domo na nani? Si wewe dadangu hapo. Mimi ni mwenzako tunalala wote. Kwani leo unaamka na shetani gani leo? Sijaamka na shetani wala ibilisi. Shetani ni wewe, sabasi mkubwa ni wewe. Leo wanita mimi sabasi mimi? Nakuita wewe sabasi leo, kesho kutwa. Wewe ni sabasi tena, shetani mkubwa, sabasi mkubwa. Kwani nakufanyia nini mimi? Ukumbuke ulichokifanya. Sijui mwanzio. Ulimwambia nini Gonya? Gonya hatu. Tumeonana naye wapi lini tena? Nakuuliza hivi mambo? Eh. Ulimpima lini marehemu mume wangu na mimi ukanipima damu, ukajua kilichomuua? Kwani akakwambia hivyo mzee Gonya? Wewe kumwambia hivyo? Mimi? Mimi mzee mumeo namjua lini nikampima lini? Mimi sikumjua mzee mumeo. Mtu mzima mbona anasema maneno ya kitoto namna? Hebu muite hapa nikamsute mimi. Hakuna kumuita hapa. Twende kwake. Kwake? Mhm. Dela, habari yako? Njema gumbo. Kwani waenda shambani? Kwa nini? Si nakuona una upanga. Kwani upanga utumika shambani peke yake? Si huko ndiko kwenye kazi yake. Hata kwenye bucha upanga utumika, na pia unaweza kutumika kwa mwili wa mtu. Naona wewe una yako sasa. Yangu yepi? Wewe si tukubaliana kwamba tuache ugomvi? Si ugomvi ulisha. Na sasa upanga ni wa husi ujio wako. Ni wa nani? Leo nimeamua kwamba lazima mtu alale kuzimuni. Na ni nani huyu ametuma maombi ya kifo? Mambo leo ni mgeni wa Mungu. Tena amezua jingine? Tena makubwa zaidi. Basi mimi sitamtetea kabisa hata akienda wapi. Nimechoka Dela. Nimechoka. Kwani mambo anachukua kwamba mimi ni mjinga wake? Kafanyaje? Mambo kila siku ni kunitafuta maneno. Amefika paka kiwango cha kutaka kumpa mke wangu. Eti nini? Uwa mtu gumbo. Uwa mtu. Eh? Leo kafanya kwako. Kesho atafanya kwangu. Uwa mtu. Shikamo mjomba. Ba mkwe mtaraji. Usi ba mkwe mtaraji wa. Ula mefika. Sikitu yu tunye mzungumzi. Kapata mme mwingine. Na Dela. Atajiju. Lakini Sikitu angali mke wangu. Wewe wamjua alipo ala nini na ala. Wewe ni dereva, mimi ni abiria. Wewe usukani, mimi gurudumu.